Okay, sana kuna kueleza kwamba hii video ambayo na capture sasa hizi nitatumia DJ B wa Shujaz na ta post kwa social platform zake. Kwa sawa na hilo? Kwa sawa. Okay, sawa. Mwanzo kabisa ningetaka uniambie jina lako, unaitwa nani? Umetoka mtaa gani na unafanya kazi gani? Mimi mwenyewe naitwa Sylvester Shabota Kabu. Kama mtaa kwa usanii na kazi nafanya na kitu kama travel kazi. Kazi nafanya mimi ni videographer. Kuna filmmaking, kuna tricks. Okay. So hiyo yote ni self employed ama kuko na nini? Ni self employed, nafanya tu stuff yangu mwenyewe. Tena client, nijiajiri. I do it for like a work for a I do it for salary. Yeah. Sasa hii COVID imeleta shida. Client for talking, manake wengi wao wanapata sahi ya much committed in taking care of themselves. Alafu jobs pia pale inajua ziko. People are trying to get money. Najua sasa hii kuna limitation ya dog. That's the problem. So this work kama zetu na kanga mtaa tumepata tu. Tuko limited and tuko tu. Sio ile kama kitambo tuko COVID-19. So kama how treat us. So hivi ndio mbaka pale nje ambaye anakuwa na saizi na kitaka kupata advice kuhusu na bwana Hassan, ungemwambia aje? Hassan ni kitu ya maana. Tena unafanya. Sina masomo ya hiyo. Yaani kitu poa tu. Fanya tendo kwa kuwa mbunifu. Maji maji kwa ni mtu very creative. Usifanye kitu kwa sababu kina anafanya na pale. You can do something someone is there but to improve the skill so that you can get clients or more opportunities in the pale. Okay, sir. Shukran sana, brother.